God is good and all the time. Asanteni kwa kunipokea vyema. Sisi sote muniruhusu, mimi si mtu anafuata itifaki sana. Na sahau na naenda straight to the point. Kwa hivyo itifaki zote sikizingatiwa. Sisi sote tuko hapa kwa heshima ya mama Agnes Waithera. Hata wale hatukumjua, tunamjua kupitia Kibe na siblings zake. Sababu wale wote wamekuja, tumekuja kusupport familia. Mama amefanya kazi yake na tumeona amefanya kazi nzuri. Ametupatia shujaa wa kutetea haki za wanyonge. Mkiona Kibe Mungai na Ndegwa Njiru na wenzao, msifikirie ni biashara kila wakati. Hawa ni kujitolea kutetea wanyonge, kutetea haki za kila mtu. Iko wakati tunaona mambo ikiwa kubwa sana, tunaenda kuwasaidia. Kama wakiwa kule Murang'a, ambao wamama wa Kikuyu, wazee na vijana walishikwa kwa kwenda kwa mkuru wa Nyagathanga. Mahali tunaamini wa Kikuyu ndivyo walitoka. Kachoro. Ora Kachoro visit. Tuliona hiyo kesi inatuhusu sote, tukaenda kuungana nao. Kesi ya Dabibi nimewaambia ikifika mahali fulani hata mimi nitaingia kotini kuwaongoza kama senior counsel. Ukiona mwenzako ananyolewa, jitayarishe. Ukikataa kukemea maovu, ujue hiyo maovu itakuguza. Hawa mashujaa wa kutetea haki za wanyonge, haki za wananchi, tuwaombee kila wakati. Hii nchi mambo imezoroteka. Wale walinyakua, mimi sisemi walichaguliwa, wale walinyakua uongozi, badala ya kuongoza sasa wananyakua haki za wanyonge. Wananyakua mashamba ya wanyonge. Inawezekanaje? Dabibi mahali watu wamekaa kutoka 1963. Mahali walipata title 1974. Title bandia itolewe na ekari 1000 ziende. Na gazeti ianze kuandika ikitaka kutuonyesha kama vigogo wale wamechukua hiyo shamba ndio wenyewe. Na hiyo vigogo sio wengine. MP wa Naivasha alisema kwa mtandao, mwenyewe ni Ruto mwenyewe. Haiwezekani uwe wewe ndio rais na pia wewe ndio mnaminyana na wananchi kwa shamba ambayo wamekaa. Na msiogope, ukiogopa kutaja ya mnyonge, hata hiyo yako ndogo unafikiria ni ndogo, itachukuliwa. Mimi naomba tuwe na nguvu kama wa Kristo, kama watu, kama wewe ni Mkristo, kuwa Mkristo wa imani. Simama na ukweli, hata ukweli ukiwa unaweza kukuletea hatari. Usiposimama na ukweli, bado tutaangamia sote. Na ndio kwa mimi nafurahia nikiona wenzangu vijana akina Njiru na Kibe wakitetea haki za kibinadamu. Wakati nilikuwa kama wao, pia sisi tulikuwa tunangangana kule kotini. Na tukangangania akina Koigi na Miroge Kariuki. Na siku kama hizo, uwezi kuangalia kama utalipwa pesa. Unangangana sababu usipongangana, hata hiyo kasi unafanya ya uwakili, utakosa mahali ya kufanyia. Na mnajua hata wale mko kwa biashara, unapinywa bila kujua ni nini inaendelea. Kwa hivyo naomba tusimame na ukweli. Nafurahia kumuona kasisi daktari Reverend Timothy Joya. Tumefanya kazi na yeye miaka mingi ya kutetea haki za kibinadamu
tukiwa wasichana wadogo, tukiwa my youth, hawa ndio walikuwa wanatuonyesha njia. Na nafurahia kuona akija kusimama na Shujaa Kibe na familia yake. Ndivyo tumpatia mama heshima. Gikuyu tugaga mundu akagirwa na mitiria etwirire kumwarithia na gigicu. Wona kirindi giki kiothe ona mawakiri. Ino ni mitiria mama Agnes Waithera etwirire. Ni undu wa kurera ciana ciake wega. Ikarugama wega. Aria tukite ni undu wa gusupport family ino. Iyo ni mitiria mama Waithera ekite atia etwirire. Na nginyona ona tarigu athiite wira no uguthi na mbere. Na rito riake no riguthi na mbere ni undu wa ciana ici ciake. Tukuria Mwathani amwige vandu vega. Nditenariganirwa ngiuka kwi muthuri umbuurire thimu. Ndamwira ngumwariria gigicugu murare mukirota nakio. Kwi muthuri umbuurire thimu turari nake ira twina Jeremiah Kioni ugwitwa Jimmy wa Wanjigi. Anjirire ndimubeanire pole ciake kwi family ya Kibe na kwiboka ni mwacia mukira. Ndangibotire guka no amwire thiinwi. Na no ngwete njuge muthuri ucio ni turanyitanira maundu ma Davidi ona muthenya uria manyuithagio tiangas mari na Kioni na wakiri njiru na aria angi. Ni ndathiite kabere na tondu ndiananirira ngithi matianabota kumenya kinya ngibetuka na ngingira ngithingira ura mugunda twi na andu a Davidi. Mamenyaga nkiuma tugatungana na ngari cia borithi ngakirugamia kumakethia na kumoria no ngamwina thina tukimuteithie. Koguo matianabota kungirĩrĩria na ngĩbota kuoya wĩira wa kũigana wa kũnengera andũ aya. Ndũkuona magerie kũingĩra nĩ maragiririo. Ũngĩkorwo mũgũnda nĩ wa kambuni mangĩcira atĩa mategũcemania. Ũngĩkorwo na matĩngĩtĩkĩrua kũboya. Ũkitaka kujua iko mambo angalia. Na ũkitaka kujua mnyama angalia mwenendo na angalia sauti ya hiyo mnyama. Ukiona kundu raia iragithio gucemania jua hata usingoje verdict ya court. Jua ya kwamba unyakuzi wa ardhi unaendelea. Jua maovu inafanya nini? Inaendelea. Nikimalizia niseme hivi, hii ni wakati wa mafuriko na tumeona wenzetu wameumia sana kule Nairobi, hapa Maimahiu na kila sehemu nyingi za nchi. Mnyonge hawezi kuambiwa ahame. Vitu yake yote imeenda, pengine biashara yake ndogo, sababu kwa mtaa watu huishi na kufanya biashara huko kwa mtaa. Inafaa wahamishwe na wale wanamiliki ile kodi tunalipa. Hatuwaulizi wawasaidie na pesa yao. Tunataka wawasaidie na pesa yetu na kwa niaba yetu. Na kwa vile tuko na affordable housing, mimi siamini ni affordable, lakini tunaambiwa ni affordable. Zinajengwa na pesa ya umma. Pesa umekatwa bila kutaka. Ardhi ile zinajengwa ni ardhi yako na mimi, sababu ni public land. Hao watu wameadhiriwa, kama ni affordable housing Nairobi, wahamishwe wapelekwe kwa affordable housing. Na sababu ni pesa yetu na ni ardhi yetu, wasiulizwe pesa, wahamishwe huko. Watoke kwa mto. Kama ni mahali ingine, hii Kenya yote hakuna mahali hakuna affordable housing. Hata wale wamesombwa na maji hapa Maimahiu, wapelekwe kwa affordable housing. Wasirudi mahali maji inaweza kuwasomba mara ya pili. Hiyo mali ni yetu na tuko na haki kikatiba kutoa sauti. Hii ndio public participation. Tumia pesa yetu kulinda watu na kuwasaidia. Jambo la mwisho kabisa, hiyo mambo ya Limuru 3. Mimi siwezi kujibu wale nimesikia wakiongea ongea. Najibu mkubwa wao, Bwana Ruto. Mimi nasema kama wewe hutaki tukiwa jamii ya Mount Kenya tukutane, tuonyeshe kipengele ya katiba au sheria ile imetukataza kukutana. Hakuna jamii inakataswa kukutana.
ndivyo wewe mnakutana nyumbani usema na yake nyumba na kimubiriga na mwendo na kusema ni the whole local area mgasemania, lakini mkutano yenu iendelee kisheria. Sisi tunaendelea kisheria kwenda kutetea haki zetu, umoja wetu na umoja na nguvu ya Mount Kenya ni kuchangia umoja na nguvu ya Kenya. Waluhya wakikutana waongee kujipatia nguvu, wanachangia nguvu ya nini? Ya Kenya. Kila jamii ya Kenya ikikutana inaongezea nguvu ya nini? Ya Kenya. Mkutano utaendelea. Na wewe huelewi sheria, nimekuwa advise kama senior counsel ya kwamba katiba inatusimamia tukutane na tutaendelea kukutana. Ukitaka kuja kuharibu wewe kuja, tutapelekana na wewe kisheria. Sababu hii nchi yetu zote. Ujue tulikuweko hata wakati wa serikali ya KANU ambayo ilikuwa ya giza wakati huo. KANU ya leo ni new KANU. Naongelea KANU ya jana. Tulipambana na bado tuko. Basi kama ni kupambana, tutapambana kisheria. Mungu amweke mama Waithera mahali pema na alinde nyumba yake. Mudhi na mbere na kutherema. Na Bwana Kibe uteko kwa kwa. Tuthi na mbere na kuruira hati sisu. Bururione witu. Mimi ni shosho na siwezi kuacha tushosho tu wakwa tukikorwa na dhina. Na tushosho tu wakwa toa tuletu wa thakame akwa. Mwana wothe wa rika riu ni gacucu gakwa. Onoyo wa welcome jao ni Kamau ni gacucu gakwa. Tondu ni mwana wa rika ingikorwa ni gacucu gakwa. Tugutiga twarwira tucucu twitu twirugamie. Mwathani amurathime. Thank you, Your Excellency.